Hello, karibuni katika platform yangu hii ambapo leo tunaenda kujifunza jinsi ya ku install Trust Wallet kwenye simu yako. Kwa kwanza kabisa tutaingia Play Store, alafu tuta search hapa Trust Wallet. Trust Wallet ishakuja kwa sababu mimi nilishaingiza. Maana wewe itabidi uinstall hapa. Baada ya kuinstall utaifungua. Hii nayo tayari hapa nitaonyesha. Wewe baada ya kuinstall utafungua, alafu ukishafungua kwako itakuja hivi. Private utakuta maelezo yake hapa. Utakuja kwa sababu wewe hauna wallet bado ndo unaanza. Utakuja utabonyeza create a new wallet. Utabonyeza. Hapa kuna maelezo yanasema backup your wallet now. Kwamba katika hatua inayofuata utaona maneno 12 ambayo ndio itakuwa ni kwa ajili ya kurecover wallet yako. Maneno hayo unatakiwa uyahifadhi vizuri, aidha kwa kuyaandika sehemu au kwa kuyahifadhi sehemu yoyote ile, lakini ni muhimu sana uyahifadhi, hakikisha hauyapotezi haya maneno 12 yatakayofuata. Kwa hiyo ukipoteza simu unachukua maneno yako yale 12 unaingiza Trust Wallet, unakuja sehemu kule mwanzo, ni sehemu hii mwanzo I already have a wallet. Ukishaingia hapa unakuja kukuta unatakiwa upaste yale maneno yako. Kwa hiyo unatakiwa uhifadhi vizuri. Ukishafika hapa unakuja chini unatiki hapa kwamba umekubaliana kwamba utakapopoteza, unaelewa kwamba utakapopoteza maneno yako haya utaweza kuingia kwenye wallet yako. Unabonyeza continue. Kwa hapa kwangu mimi imekuja maneno 12 haya, lakini kwako wewe itakuwa inaonyesha kioo cheusi tu, kwa sababu ni nje ya sheria za Trust Wallet kwamba utakapo record video au hata screenshot, utakapofika hatua hii hautaweza kufanya hivyo, kwa sababu ni maneno 12 ambayo ni siri yako. Kwa hiyo ina maana na mimi kwangu inabaki kuwa ni siri yangu. Kwa hiyo utakuja utabonyeza sehemu ya copy au show QR. Kwa hiyo mimi nakushauri ya copy, afuka ya paste sehemu, aidha kwenye notes ya simu yako hapo, au uandike. Ni vizuri uandike kwenye karatasi, uandike kwanza hiyo namba 1 hadi namba 12 kwa mpangilio wake huo. Baada ya hapo utabonyeza chini continue, ambapo utatakiwa ubonyeze yale maneno uliyoyaandika. Utaingiza maneno kwa mpangilio hapa kama yalivyopangiliwa kule. Kwa hiyo nitaanza na la kwanza, utakuja utabonyeza la pili, utabonyeza la tatu kulingana na mpangilio ulivyoiandika kule kwenye karatasi. Utaingiza la nne, utaingiza la tano, la sita, la saba, neno la nane, la tisa, la kumi, la 11 na unamalizia la 12. Unakuwa tayari. Unabonyeza dani na kuwa tayari wallet yako sasa imeshatengenezwa. Kwa hiyo hapa sasa tayari unamiliki wallet yako, ambapo utatakiwa kuhifadhi vizuri haya maneno yako 12. Yahifadhi vizuri kwenye hii karatasi, na ikiwezekana usihifadhi online. Maana kuna baadhi ya watu wanahifadhi online. Haya maneno simu yako itakaponukuliwa siku, basi yani mtu akipata haya maneno ana uwezo wa kuiba fedha zako zote hizi. Kwa sababu akiingia kwenye wallet, akishaingiza haya maneno, wallet yote anaisafisha. Kwa hiyo sikushauri kusave haya maneno online. Tafuta kwenye kitabu chako ambacho unatunza kumbukumbu zako, andika haya maneno. Alafu hifadhi sehemu ambapo hakuna mtu ambaye ataweza kujua umehifadhi nini. Kwa hiyo hakikisha unayatunza haya maneno 12 kwa muda wote. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuingiza Trust Wallet. Kwa hiyo baada hapa tutakuja kuona jinsi ya kununua au ya kuhamisha, kupokea. Ukitaka kupokea unabonyeza hapa send. Nini? Receive. Mfano labda unataka kupokea Bitcoin, unabonyeza Bitcoin. Unakuja bonyeza sehemu hii chini hapa ya copy. Unabonyeza hapa copy, inakuwa tayari umesha copy address yako. Na ukitaka kutuma unakuja kubonyeza send, ambapo uta search labda hapa mfano kama hii Bitcoin, kwa sababu mimi sina thamani yoyote hapa, si nashindwa kuninio, inashindwa kuja kwa sababu mpaka uwe na kiasi.
au hapa unabonyeza ile coin uliyokuwa nayo Bitcoin, unakuja mfano unakuja unabonyeza send, una paste ile address ya mtu ambaye unataka kumtumia, afu hapo unaingiza labda kiasi chako unachotaka kumtumia. Kwa hiyo ukishamaliza hapo na continue, kuna hatua za kuthibitisha, inakuwa tayari umeshamaliza. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuingiza Trust Wallet pamoja na kutuma au kupokea coin hizi.